Yo, and this is one nataka kupatia Eric. Yo, and this is one nataka kupatia Eric. Mini cycle tadani mademo nyeri na kukata transformer juweni fala mtapeli wasona faku beef now nule buda wa deri boja machua una tactics sababa awezi kompia mwite to justice maraga weni kirako na faku jichunga nami you just mad cause you mekonda na upendwi na sugar mommies si wasani tunafaku onyesha na upendo tell me how is it that you wish no na mwili ya mjengo I'm sorry brush tactic kue extreme ipu payote ni juma za kupata wet dreams minda sponsor wa sponsor anaku sponsor na ku advice chune kama hauna compass self made how toshi nisha conquer your jokes are never funny that's what's kujagi concerts ever was wrong little bro kona unenge ile kitu na dice sign soda na malenge chapo dondo put in na ugali ya pembe at least ongeza weight to sugar mommies wa kupende stupid.